hii shule kwa sababu nimesema sana. Nikimalizia hii wasichana sasa wamelia mambo ya basi. Sasa hopes satuna namna. Sasa I think what we do, all the PSS were here. Na mimi na hopes tutakutana. We raise that money to move a bus to let it. Tumekubaliana. Kwa sasa, siwezi beba peke yangu, simumekuja na mimi. Sasa kutembea na mimi pia ni hasara. So hiyo tutakubaliana, wale CEO of this, the PSS and hopes na mimi, will buy the bus for you to Baleta. Please sit down. Alafu mambo ya hiyo shule nimeambiwa hiyo maneno hapo kwa secondary school kwa pesa ya serikali tutapeana shilingi milioni 5 ya kurekebisha hapo na kwa primary school ya Shiamanda tutapeana 3 million kwa mambo ya infrastructure. Nikimaliza adwa hebu mwewe niye mweda kwa mweke nishoki ya gado hadu hakuwa na President William Ruto todo ma ni mwatu kidewega muno ma niye madili shiwe shiakani wa igiga na mshoki ya gado na tuwajio horo ama tutiari hadu hega kani madari hadu hacheke mugitu yigiraga mugitu hoera mugitu opera kura mugitu tuwa damaki hado wa President William Ruto na aliye kuma goro ya kwa leile amukira igado siyakwa rais na mimi hatuwezi choka kusema asanti na sisi pia tutarudisha mkono sirio wegole wale wala uru wegole wakuna ke lazima pia turudisha mkono na diyo watu ya Mnyenje na watu ya Embu tulipatia nyinyi Attorney General Justin Vivian Muturi kama Attorney General wa Kenya kwa sababu ya vile mliunga sisi mkono. Huyu Esther Moria amepata PS kama jia ya rais na mimi kusema asante. And I'm also very happy na head of public service amesema she has not disappointed the people of Embu. The President and I and your immediate boss, all of us are happy with your work. The shonele ya duwa yebu. Na kama akaharibu kazi, nitakuja nimishitaki kwenu. Sindio? Akiharibu, nitarudi hapa nyumbani. Lakini huyu amefanya kazi. Na tutaendelea. Jana imepeanwa abasi na hapa. Pande ya bere imepeanwa moja, hapa imepeanwa ingine. Huyu Kariuki huyu alikuwa deputy governor mambo yake iko jikoni. Eh? Mnataka niongeze kuni? Niongeze kuni? Ile haraka. Eh, ile tuko hapa na Felix kuna maneno. Si mbaya, we are not badly off by the way. Mudiri hadi wao mbono. Na mimi niseme watu ya Mbere and watu ya Embu. Huyu governor Karinda and Mundigi and Joki, you have done well to unite the people of Mbere and Embu. Ndio tukae pamoja. Please continue. Na mimi nafurahia ile imani iko Embu. That's why I keep on coming here. Kama mnapigana mnafikiria nitakuja hapa. Mimi sitaki kuja kuamua vita, mimi nataka kuja maendeleo. So Governor Mundigi, Joki, please continue uniting the people of Embu. Roko tumesikia watu ya Mbere, we'll see. I know, mulibaki nyuma kiasi. Mulibaki nyuma kiasi. And I want to say the truth. Governor Sesi Balire amejaribu kuinua watu ya Mbere kwa county government. Amejaribu. Because the previous governor aliwawacha nje kiasi kikubwa. And she has done well. In the national government, we'll also see what we can do. Tutajaribu kupanga-panga hapo tuone vile itakuwa. Kwa hivyo mimi nimeshukuru sana. Sasa niko na salamu tele kutoka kwa kiongozi wa nchi hii, Rais William Samoei Ruto. Mmepokea? Tulikuwa na yeye hapa Friday na tutarudi tena. Hata yeye anapenda watu wa Embu
na ameniambia nimsalimie na pia amenituma na mchango wake kwa hii kanisa. Nikirudi kumsalimie, nimwambie nini, mnamuombea? Mnamuombea? Amenituma na mchango wake na ameniambia anampenda nyinyi. Kwa hivyo bishop wetu kitukubalia tuchukue pesa